Asante, Rais Mtarajiwa Raila Molodinga, viongozi, magavana, wajumbe kutoka Molo na Nakuru, amjambo. Azimio. Azimio Jalango. Nimesimama kwa niaba ya watu walio na ulemavu. Na siku ya leo, ningependa kuwajulisha ya kuwa ulemavu ni uchungu. Haifurahishi kuwa na ulemavu. Na wengi wanaotuwakilisha wameifanya ni kama ni faida. La. Nataka kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka 2013 nilipoteuliwa na ODM, alinipa jukumu kufukuza polio Kenya. Na polio iliisha Kenya na ikaisha Afrika. Lakini kuna watu ambao bado wanapata ulemavu kwa sababu ya magonjwa, sababu ya ajali, kwa sababu ya vita. Na ninaomba ya kuwa rais anayekuja mwezi wa nane ni mtu aliye na utu. Tunataka azimio la utu, ulio na roho moyo wa kutaka rehema, mtoto mwingine asipate kuwa mlemavu kwa wakati wetu. Mheshimiwa Rais wa tano, ningependa kuwajulisha kuwa katika jamii yetu hapa kunaye watoto ambao hawatoki vitandani. Kuna wazazi wana watoto ambao ni walemavu. Kunaye wazazi walemavu walio na watoto ambao hawezi kuwasaidia. Niko kwenye serikali ya Azimio ambayo kutakuwa na baba care. Baba care itashughulikia jamii ambao wana watoto wanaohitaji msaada. Kuna watu wanaishi na ulemavu, wanakunywa dawa miaka yote. Hadi kifo watakuwa na dawa. Ningependa kuwa kwenye serikali ambayo itatoa dawa bure. Hiyo serikali ni Azimio. Mungu ibariki nchi yetu, ibariki viongozi wake, utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji. Azimio la umoja, azimio la umoja, azimio la umoja. Asante. Inawezeka. Thank you. Asante. Kabla